Ebana ni mara baada ya kuweza kushuhudia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wenye ushindani mkubwa sana wa 2022-23 kwa raundi ya kwanza na ya pili kuweza kutamatika, na huko tumeshuhudia hasa vilabu ambavyo vimeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi, yani kufuzu kuingia kwenye hatua ya makundi. Tumeweza kushuhudia vikifanikiwa kupata nafasi hiyo kutokana na ushindani ambao waliweza kuupeleka, na hatimaye kile ambacho waliweza kukizamilia kimeweza kufanikiwa. Lakini pia tumeweza kushuhudia ambazo timu zilizoweza kuondolewa kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kutupa huko kwenye kombe la shirikisho, na hii basi tegemee kwamba kushuhudia ushindani ni mkubwa sana, ambapo hadi hivi sasa kila timu inachojiandaa nacho ni kuhusiana na hatua hiyo ya makundi, hususan kwa timu takriban 16 ambazo zikiwa zimeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Na hadi hivi sasa kinachosubiriwa ni kuhusiana na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufahamu, je, ni kundi gani hasa watakaweza kupangwa, lakini pia watapangwa na wapinzani wa aina gani. Na hizi ni timu ambazo zilizoweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ama group stage, na tumeweza kushuhudia zimeweza kufanikiwa kufanya mambo makubwa sana, hasa na upinzani tukiwa tunaushuhudia upo kabisa. Lakini kwa hapa nchini Tanzania, ambapo ikiwa inawakilishwa na timu moja peke yake ambayo iliweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na huko tukishuhudia Yanga Sports Club wakitupwa mpaka kwenye kombe la shirikisho, huko watakwenda kucheza kwenye playoff ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana ili waweze kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini moja kwa moja kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, nipo hapo tumeweza kushuhudia mara baada ya kuweza kutamatika kwa raundi ya kwanza kabisa na ya pili, ambapo tumeweza kushuhudia shirikisho la soka barani Afrika CAFU limeweza kutangaza takribani vilabu 16 ambavyo vimeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya CAFU Champions League. Na moja kwa moja timu ya kwanza hapa tukiwa tunaishuhudia ni Ali Ahly Sports Club kutokea pale nchini Egypt. Ni moja kati ya timu ambazo tumeweza kushuhudia zikiwa na uwezo mkubwa sana kwa mara nyingine wakiwa wapo kwenye hatua ya group stage. Lakini timu ya pili hapa tukiwa tunaishuhudia ni Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudan. Ni moja kati ya timu ambayo tumeweza kushuhudia ikimtoa Yanga Sports Club kwa matokeo ya pande zote mbili, na basi moja kwa moja Al Hilal Omdurman wakifanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini timu ya tatu hapa tukishuhudia Al Malak Sports Club kutokea pale pale nchini Sudan. Al Malak wakifanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi, na timu nyingine hapa ni Atletico Petrols kutokea pale nchini Angola, Petro Atletico Luanda. Hiyo ni moja kati ya vilabu ambavyo vimeweza kuwa na nyakati mzuri sana, hasa katika swala zima la soka letu la Kiafrika. Na hii basi ndio kwa moja Petro Atletico di Luanda wakifanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ni timu ya nne. Ni timu ya tano hapa tukishuhudia ni Cotonou Sports CFC kutokea pale nchini Cameroon. Lakini timu nyingine hapa, timu ya sita ni Siarwa Belouizdad kutokea pale nchini Algeria. Na basi hiyo ni moja kati ya timu ambayo tumeweza kushirikiwa na uwezo mkubwa sana. Lakini timu nyingine hapa ni ES Tunis kutokea pale nchini Tunisia. Ni basi moja kwa moja ikifanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi hiyo ya CAF Champions League. Lakini timu ya nane hapa tukishuhudia ni Horoya AC Sports Club kutokea pale nchini Guinea. Lakini klabu nyingine ni JS Kabylie kutokea pale nchini Algeria, Mamelodi Sundowns FC kutokea pale nchini Afrika Kusini ama South Africa. Ni moja kati ya timu ambayo tumeweza kushuhudia ikifanya vizuri sana, hasa katika timu za Kiafrika ambazo zinazoshiriki michuano mbalimbali hususan ya kimataifa. Na hiyo basi Mamelodi Sundowns FC wakifanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini timu nyingine hapa ni Raja Casablanca ama Raja Atletico kutokea pale nchini Morocco. Na hii basi moja kwa moja Raja Casablanca akifanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini timu ya 12 hapa ni Simba Sports Club wakifanikiwa kuingia kwa mara nyingine kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini timu hapa ya kumi na tatu ambayo tukishuhudia ni Viper Sports Club kutokea pale nchini Uganda. Ni moja kati ya timu ambayo tumeweza kushuhudia ikileta upinzani mkubwa sana hasani kwenye soka la Kiafrika. Lakini timu hapa nyingine ya 14 ni Wydad Casablanca kutokea pale nchini Morocco. Na tunaona ni michuano ambayo ikiwa imesheheni vilabu nguli sana. Lakini timu ya 15 hapa ni Zamalek Sports Club kutokea pale nchini Egypt. Lakini pia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na upinzani mkubwa sana. Na timu ya mwisho kabisa ni
AS Vita Club kutokea pale nchini nchini AS Vita Club kutokea pale nchini DRC Congo. Na hivyo tutegemee kwamba kushuhudia ushindani ni mkubwa sana, lakini kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kufahamu hatima kama itakutana na timu ya aina gani hasa kwenye group stage mara baada ya kuweza kufanyika kwa draw ambayo itaweza kuchezeshwa hivi karibuni na shirikisho la soka barani Afrika. Tuzitakie kila la heri timu zote ambazo zilizofanikiwa kuingia kwenye hatua hiyo ya makundi ya CAF Champions League. Lakini pia kwa upande wa Tanzania tunaitakia kila la heri Simba Sports Club ili iweze kufanikiwa kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi na iweze kusonga mbali. Hususan target zao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia mbali zaidi. Na hivyo basi mategemezi ni kuweza kuweka nia, lakini pia waweze kujiandaa vipasavyo zaidi. Basi kikubwa tukwambie endelea kwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana tuna masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.